Hamjambo wanafunzi, karibuni kwenye Easy Elimu, Learning Simplified. Tunazidi kuangalia maudhui, uchambuzi wa maudhui katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Maudhui ambayo tutaangalia katika somo letu la leo ni ukiukaji wa haki za watoto. Naitwa Mwalimu Odanga, karibuni kwenye somo. Malengo ya somo. Malengo ya somo ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kueleza maana ya haki na kujadili maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto. Hivyo inamaanisha kuwa katika kipindi chetu tutaanza kwa kujadili maana ya haki ni nini. Baada ya kujua maana ya haki ni nini, tutajadili maudhui haya ya ukiukaji wa haki za watoto kutoka katika riwaya. Hivyo natumaini kuwa somo likifika mwisho utakuwa na uwezo wa kueleza maana ya haki na pia uwe na uwezo wa kujadili maudhui haya ya ukiukaji wa haki za watoto. Karibuni kwenye somo. Ukiukaji wa haki za watoto. Haki, tukianza na maana ya haki. Haki ni utendaji, ufuataji na utumiaji wa sheria na kanuni katika kutimiza jambo. Hivyo tunaambia haki ni utendaji, ufuataji na utumiaji wa sheria na kanuni katika kutimiza jambo. Hivyo mtu anapotenda jambo, anatenda, anafuata au anatumia sheria na kanuni katika kutimiza jambo, tunaita haki. Mambo mengi hufanyika na iwapo mtu ametenda au amefuata sheria na kanuni katika kutimiza jambo, ametenda haki. Maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto yanabainika tunapomwona Mwangwasha pale mwanzoni akihangaika na wanawe peke yake bila baba yao. Hivyo tunapoangalia maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto inamaanisha kuwa kuna watu ambao wametenda mambo bila kufuata sheria na kanuni katika kutimiza jambo. Tunapozingatia ukiukaji wa haki za watoto inamaanisha kuwa kuna watu wametenda kinyume na sheria wanapowapa watoto haki zao. Tukiangalia mfano wa kwanza, maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto yanabainika tunapomwona Mwangwasha pale mwanzoni akihangaika na wanawe peke yake bila baba yao. Hivyo Mwangwasha ni mfano wa watu ambao kupitia kwao tunaona ukiukaji wa haki za watoto, na ukiukaji huu unajitokeza maana tunaambiwa Mwangwasha pale mwanzoni akihangaika na wanawe peke yake bila baba yao. Hii inamaanisha kuwa iwapo Mwangwasha anahangaika peke yake na wanawe bila baba yao, inamaanisha kuwa baba yao amekiuka haki za watoto, maana amemwachia mama yao peke yao ambaye ni Mwangwasha kutimiza haki za watoto kwa wanao. Mrima anashiriki ulevi na maisha ya anasa hadi kuachishwa kazi. Tunaona huyu ndio baba yao hawa watoto ambao ni Mrima, anashiriki ulevi na maisha ya anasa hadi kuachishwa kazi. Hajishughulishi na malezi ya wanawe kama vile kuwalisha, kuwavisha, kuwasomesha na kuwapa malezi mema kama mzazi. Hivyo, huu ni mfano wa kwanza wa jinsi ambavyo haki za watoto zimekiukwa. Haki za watoto zimekiukwa maana tunaona baba yao hayupo, yule ambaye anajishughulisha nao hawa watoto ni mama yao peke yao. Na kitu ambacho kinafanya huyu baba yao anakiuka haki za watoto ni kwamba alijishirikisha na ulevi na anasa, na alipojishirikisha na ulevi na anasa aliachishwa kazi. Anapoachishwa kazi tunaona kuwa hajishughulishi na malezi ya wanawe, hajishughulishi kama vile kuwalisha, kuwavisha na kuwasomesha na pia kuwapa malezi mema kama mzazi. Hivyo hawa watoto haki zao zimekiukwa, maana tunaona watoto hawapati mavazi kutoka kwa baba yao, hawapati chakula kutoka kwa baba yao, na pia hawapati malezi mema ya mzazi ambapo ni malezi ya baba, wanapata malezi ya mama pekee. Mrima anakosa uwajibikaji hadi pale anaposhurutishwa kuishi na jamaa yake na kuwajibika. Tunaona jinsi ambavyo anakosa kuwajibika katika familia yake hadi pale ambapo anashurutishwa kuishi na jamaa yake na kuwajibika.
Ilimbidi Mangwasha aende akamtafute kule Mangweni, amrai aweze kuacha pombe, ndiposa baadaye akarudi na akaanza kushughulikia jamaa yake. Lakini mwanzo tunaona jinsi ambavyo amekiuka haki za watoto, maana hawapi watoto chakula, hawapi mavazi, na pia hawapi malezi mema kutoka kwa mzazi, ambayo ni malezi kutoka kwa mzazi wa kiume. Mfano mwingine wa kiukaji wa haki za watoto. Maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto yanaonekana pale wasichana wadogo wanapozalishwa wakiwa bado hawajatimiza umri wa kujitwika majukumu kama hayo. Tunaona kuwa maudhui haya yamejitokeza pale ambapo wasichana wadogo wanapozalishwa wakiwa bado hawajatimiza umri wa kujitwika majukumu kama hayo. Tunapozungumzia hawajafika umri wa kujitwika majukumu kama hayo, inamaanisha kuwa bado ni watoto wadogo. Watoto wadogo wanapozalishwa wakiwa wachanga bado hawajafika umri huo, inamaanisha kuwa haki zao zimekiukwa. Iwapo ni watoto wadogo, wanafaa kuwa shuleni, wanafaa kupata malezi mema kutoka kwa wazazi wao, bali si wao wenyewe kuanza malezi. Hivyo tunaona haki zao zimekiukwa, ndiposa watoto hawa hawako shuleni, watoto hawa hawaangaliwi na wazazi wao, ndiposa wamezalishwa kule kwingine na kutwika majukumu ambayo si ya umri wao. Mfano mwingine wa maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto. Maudhui haya yanaendelezwa kupitia kwa taswira anayochora mwandishi kuhusu watoto wenye umri mdogo. Hivyo tunaona pia ukiukaji wa haki za watoto umechorwa kwa taswira kupitia mwandishi, jinsi ambavyo anazungumzia hawa watoto wenye umri mdogo. Hawa wanaishi katika barabara na vichochoro kwa mji, huku wakinusa gundi na magunia ya taka yakiwa migongoni. Tunaona pia kuna watoto ambao haki zao zimekiuka. Na hawa watoto tunaambiwa wanaishi katika barabara na vichochoro vya mji, huku wakinusa gundi na magunia ya taka yakiwa migongoni. Huu ni ukosefu wa malezi mema unaotokana aghalabu na umaskini wa wazazi wao. Tunaona ukosefu wa malezi mema ndio ambao unasababisha watoto hawa kuishi kule kwenye barabara ya miji na wakijishirikisha na kunusa gundi pamoja na kuwa na magunia ya taka migongoni. Inamaanisha kuwa watoto hawa haki zao zimekiuka. Watoto wanafaa kuwa nyumbani kwao na wazazi wao, wapate malezi mema ya wazazi, huku wakiendeleza elimu yao shuleni. Lakini hawa tunaona wanaishi kwenye barabara na vichochoro, na kitu ambacho wanafanya ni kunusa gundi na kubeba magunia ya taka migongoni. Inamaanisha kuwa watoto hawa hawana malezi mema, na ndiposa waliishia kule barabarani na vichochoroni ili wazidi kunusa gundi na kubeba magunia migongoni, badala ya kuwa manyumbani wakilelewa na wazazi wao pamoja na kupata elimu. Kwa jumla, maudhui haya yanaendelezwa katika nchi ya Matuo ambayo inaihari kukinyanyasa kizazi hiki kichanga bila ya kuwa na mpango mzuri wa maisha yao. Hivyo tunaona pia ukiukaji huu wa haki za watoto unaendelezwa na nchi ya Matuo. Na nchi hii inaendeleza ukiukaji wa watoto, maana tunaona aina hiari kukinyanyasa kizazi hiki kichanga bila kuwa na mpango mzuri wa maisha yao. Hivyo serikali pia tunaona imechangia katika ukiukaji wa haki za watoto, maana hawana mpango mzuri wa maisha yao. Wale watoto ambao tunaambiwa wako vichochoroni na barabarani, wakinusa gundi na kubeba magunia migongoni, ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa watoto hawa wanatolewa kule, wanapata elimu nzuri na kurejea kwa wazazi wao, au kupata malezi ambayo ni bora zaidi kushinda ya kule mjini na vichochoroni. Hivyo kwa kuwa serikali imelegea katika uwajibikaji wao, inamaanisha kuwa watoto wanazidi kunyanyasika kule nje. Mfano mwingine, maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto pia tunayaona kupitia kwa vitendo vya sihaba. Hivyo tunapata ukiukaji wa haki za watoto kupitia sihaba, mambo ambayo yanatenda.
Huyu anapowahusisha wasichana wadogo katika biashara ya ukahaba ili ajinufaishe kifedha, huwa pia anakiuka haki za watoto. Tunaona Sihaba anakiuka haki za watoto, maana anawahusisha wasichana wadogo katika biashara ya ukahaba ili ajinufaishe kifedha. Yeye anajijali yeye mwenyewe. Haja yake ni tamaa ya pesa, lakini tunaona katika hiyo tamaa yake ya pesa anawahusisha wasichana wadogo. Hawa wasichana wadogo anawahusisha katika biashara ya ukahaba. Hajali afya yao iwapo watapata magonjwa na biashara hii. Hajali iwapo watapata mimba za mapema. Hajali iwapo watakuwa shuleni. Yaani yeye hajali chochote. Anachojali ni pesa kutoka kwa hawa wasichana. Hivyo tunaona amekiuka haki za watoto, maana watoto wadogo wanafaa kupata malezi kutoka kwa wazazi wao na kupata elimu, lakini yeye amewakiuka na kuwaweka katika biashara ya kikahaba ambayo ni biashara mbovu na inaathiri afya ya watoto pamoja na malezi yao. Na huo ndio mwisho wa somo. Tumejadili maudhui mbalimbali ya ukiukaji wa haki za watoto.